Tuendelee tena na matatizo ya figo, somo la 37 au sehemu ya 37, matatizo ya figo part 37. Ultrasound ya figo inaangalia nini? Ultrasound ya figo inaangalia nini? Tumezoea vipimo vya damu. Vipimo vya damu vinaweza kutuambia figo vinafanyaje kazi, lakini pia vipimo vya mkojo hivi pia tunapima mara kwa mara, vinaweza kutuambia figo vinafanyaje kazi. Lakini ultrasound inaweza kutuonyesha figo zinaonekanaje, zinaonekana vipi, picha ya figo inaonekanaje. Ultrasound ya figo ni nini? Ultrasound ya figo ni kipimo cha picha kinachotumia mawimbi ya sauti kuangalia figo na mfumo wa mkojo. Kipimo cha picha kinachotumia mawimbi ya sauti kuangalia figo na mfumo wa mkojo. Kinatusaidia nini hiki kipimo cha ultrasound ya figo? Kipimo cha ultrasound katika figo kinatusaidia nini? Kwanza, kinatusaidia kuona ukubwa na muonekano wa figo yenyewe. Kinatusaidia kuona picha ya ukubwa wa figo na muonekano wa figo yenyewe. Lakini pia ultrasound inatusaidia kuona kidney stone kwa baadhi ya hali au kwa baadhi ya wagonjwa. Kama kuna mawe ndani ya figo, tutusaidia kuona kwa njia ya ultrasound. Lakini pia ultrasound itatusaidia kuona cysts. Tulijifunza masuala ya cysts kule nyuma, unaweza kufuatilia somo la cysts nini au cysts maana yake nini kule nyuma. Lakini pia ultrasound ya figo inaweza kutusaidia kuona hydronephrosis. Hydronephrosis tulijifunza nayo kule nyuma kwamba figo kujaa au figo kuvimba, aidha kutokana na mkojo au vizuizi fulani. Lakini pia ultrasound inaweza kutusaidia kuona kuziba kwa njia ya mkojo kwa baadhi ya wagonjwa. Huenda mkojo umezuiwa kutoka, na sababu gani imezuia huo mkojo usitoke, basi tutaona kwa picha ya ultrasound. Lakini jambo muhimu hapa, ultrasound haiwezi kuonyesha kila tatizo. Hilo lazima tulijue vizuri. Ultrasound haiwezi kuonyesha kila tatizo la figo, na figo inaweza kuwa na tatizo la kiutendaji tu yenyewe katika kufanya kazi kwake, na tatizo hili kwa sababu ni ndani ya figo, wakati mwingine linaweza lisionekane kwenye ultrasound. Lakini kipimo cha ultrasound ni bora sana, ni muhimu sana ili kujua maendeleo na kugundua maendeleo ya mgonjwa. Ndiyo maana ultrasound mara nyingi huunganishwa na vipimo kama creatinine, EGFR, urinalysis na ACR. Majibu ya picha ya ultrasound, na ukiyaunganisha na majibu ya vipimo vya creatinine, EGFR katika damu na ACR, lakini pia ukiyaunganisha na majibu ya mkojo kwenye urinalysis, kwa pamoja ndio utapata usahihi wa majibu ya
tatizo la figo kwa huyo mgonjwa. Kwa hiyo ni vema na ni vizuri zaidi, ili kwa uhakika kujua tatizo la mgonjwa wako, kupima ultrasound, kupima urinary cyst kwa maana ya mkojo, picha ya ultrasound, alafu kupima kipimo cha mkojo na kupima vipimo vya damu vya creatinine, EGFR na ACR. Ukivipima hivi kwa pamoja, vitakuonyesha kwa uhalisi na kwa ukweli, kwa uhakika tatizo lipo na namna gani. Tukumbuke pia kwamba ultrasound inaonyesha tu muundo wa figo. Ni kama picha, unaweza kujipiga picha mwenyewe kwenye simu yako, au unaweza kupigwa picha na mpiga picha. Hiyo picha itakuonyesha tu muundo wako wewe ulivyo, sura yako, hali yako, jinsi ilivyo, lakini haitaonyesha vitu vingi vya ndani ya mwili wako. Hivyo ultrasound itaonyesha tu muundo wa figo, na kama itaenda ndani zaidi, baadhi ya vitu vichache sana naweza kuonyesha katika figo, lakini sio ule utendaji halisi wa figo. Hivyo vipimo vya damu na vipimo vya mkojo vitatusaidia kwa pamoja kutathmini utendaji wa figo, au kusaidia kutathmini utendaji wa huyo mgonjwa, figo huyo mgonjwa. Basi usiache kulike, kushare na kucomment ili tujifunze pamoja vipimo vya maabara na matatizo ya figo kwa lugha rahisi na nyepesi inaweza kueleweka hata kwa watu ambao si wataalamu wa masuala ya afya. Mungu awabariki sana. Usiache kuokoka. Ukiishi na dhambi, ukifa na dhambi, hakika unakwenda motoni. Hujawahi kusema uongo tangu kuzaliwa kwako? Hujawahi kuiba tangu kuzaliwa kwako? Moyo wako haukushuhudii kuwa na uovu, kuwa na dhambi yoyote ndani yako? Ukifa nayo bila toba, hakika unakwenda jehanamu ya moto. Lakini Yesu Kristo alikuja ili kutuokoa, kutusamehe uovu wote na kutupa kibali cha kwenda mbinguni. Okoka, tubu. Mungu akubariki.